Mimi kitu naongelea ni aibu sana serikali iliyoko mamlakani kufayoreti haki za binadamu. Ninasema sababu tumeona ile kitu ilifanyika jana ni aibu sana, sababu katika international law demonstration and picketing imekubaliwa, lakini ni aibu kupata ya kwamba serikali baada ya kulinda raia inakandamiza haki za wananchi. Ni aibu sana kuangalia baada ya serikali ichunge uchumi ni kuambia wanabiashara wafunge njia zote, wanabiashara wasifanye kazi. Kazi ya serikali ni kukuza uchumi wetu, sio kukandamiza uchumi. Ikiwa kama jana Nairobi County inaweza kuwa ilipata athari ya mapilioni mingi sana sababu ya hii serikali kufunga uchumi. Maana kufunga uchumi ni kumaanisha waliambia duka zote zilifungwa, biashara zote ikasimama, wakafunga kila mahali, haki zetu zikakandamizwa. Maana kuandamana wananchi wa maaskari ilikuwa inatakiwa wachunge wananchi, wachunge biashara za watu, lakini baada ya kuchunga biashara za watu ni kuambia watu wafunge biashara zao, kazi zifanyike. Na kama kazi kufanyika, hao watu jana walipoenda kwa nyumba walienda na nini? Wewe William Ruto, wewe jana kazi yako iliingia, na wale watu walifunga biashara zao hawakufanya kazi, wengine wanategemea hapo, walienda nyumbani na nini? Jambo la pili, sisi kama wananchi watukufu wa Kenya hatuelewi manifesto yako. Uhuru Kenyatta tulielewa manifesto yake, Mwai Kibaki tulielewa manifesto yake, marehemu Moi tulielewa manifesto yake. Wewe manifesto yako ile mwetu ni gani? Maana unatangatanga kila mahali. Hii sio wakati wa kampeni, hii sio wakati wa kutafuta umaarufu, tayari usapata. Hii ni wakati wa kufanya kazi, kufanyia wananchi kazi. Ni aibu sana tukiangalia 2010 constitution ambapo ilikuwa inakataa wanasiasa wasije wakachaguliwa katika viti nyadhifa za uongozi, lakini tunapata ya kwamba mabilioneers wanasiasa wamebebea ndio wanachaguliwa kwa hizo nyadhifa, tukiambiwa ya kwamba these are professionals. Joe is not a professional. Hao watu wote sio professionals. Maana tumeona ni wanasiasa. Kuna watu ambao tunajua wangechaguliwa hapo, tungesema pengine they are professionals. Kuna watu kama Ekuru Aukot. Kuna watu kama Pierre Lumumba. Kuna watu wakina chancellors wa university mbalimbali. Wengine ni wako vyuo vikuu. Those are professionals, wangeenda huko wachague, kwa sababu hao sio wanasiasa. Maana wanasiasa kazi yao sio kutufanyia kazi, ni kutabeli wananchi, kutafuta miradi, kuongezea biashara zao. These are dealers, not business, not sio wafanyakazi. Those are dealers. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa William Ruto tumekataa mambo kama hayo, maana hatujafurahishwa. Jana tumeona, nikirudia tena, vijana wetu wakipigwa, wengine wakifungwa, mkitishia wanasiasa wengine, ni aibu sana. Kwa sababu kama unajua shida iko kwa mtu, chunguza polepole, kuna DCI, ichunguze polepole, iangalie. Lakini ni aibu sana kuingia katika boma ya mtu. Jambo la tatu, tumeona health sector imekufa. William Ruto, health sector imekufa. Saa hii NHIF ukienda mahospitali hakuna madawa. Baada ya kuangalia mambo kama hayo, kazi yako ni kusunguka kuangalia mikakati jinsi utaingia kwa uongozi 2017. Hii sio mambo ya kuangalia 2027, ni wakati wa kutufanyia kazi. Maparabara zetu zimeharibika, mambo yanaenda kombo. Wananchi kitambo amue kuandamana, si ati wanapenda, ni kwa sababu uchumi mwafunya. Vijana wetu wamehangaika kwa sababu hawana kazi. Ukienda kutoka Siaya uende Mabei, uende Kilifi, uende Kisii, uende Meru, vijana wote wamemaliza universities. Tunaambia ya kwamba na serikali yenu ya Kenya Kwanza ya kwamba hata mkisoma nyinyi vijana, ile kitu ilikera vijana bunge hoye, kitu ilikera vijana ni kwamba wanaambiwa hata mkimaliza hizi degree mkifalishwa hakuna kazi. Hiyo kitu tuliona David Crescent akiongea, tukaona William Ruto alipoongea hakuongea. Kwa hivyo serikali haina agenda ya vijana. That's why vijana sasa hivi wameamuka. Maana wameamuka. Vijana wameamuka.
na venye wameamka, kuna ukombozi wa kwanza ilifanyika. Nikirudia tena, wakati mwingine niliongea hiyo kitu tena. Ukombozi wa kwanza ilikutoa ni kutoa mzungu aende. Wakina Kinyata na kina Jaramogi waliingia msituni, tukatoa watu. Ukombozi wa pili, tukaona wale walipigana mazipati, wakafanya hivyo. Ukombozi wa tatu sasa ni adili ya vijana, kuondoa uzee na vijana, wale watu ambao wamekaa uongozi muda mrefu. Hii ni wakati wa kuondokea, hata kama ni uwezo, ili katiba yetu badilishwe, ili kama mtu asashikilia nyadhifa, kama mtu asakaa mizimu kama miwili katika serikali, afai tena kuingia kwa serikali, sababu ni kufungia watu wengine. Kuna ile devolution ya ukweli, that's not devolution. Devolution inamaanisha mali itawanywa kwa kila mtu. Mambo ya Ruto alituambia pota map ifanye kazi, afanye pota mambo ya ukweli. Inamaanisha yeye alikuwa anadanganya Wakenya, akadanganya vijana, akadanganya wamama mpaka wazee, mpaka watu wa chini akawadanganya. Sababu pota map ni kumaanisha mwenye ako chini naye apate, sio mwenye ako juu aongezeke kila wakati. Na watu wengine sisi tutaenda wapi? Hii ndio imefika wakati wa vijana kujikomboa, na kujikomboa sio kesho, ni sasa. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Aliza continue. Asanteni.